الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ونمتم صلى الله عليه وآله وسلم سيكو يا مزي تيسا ذو الحجة mwaka wa kumi aliondoka asubuhi kuondoka Mina kuelekea Arafa ikiwa amepanda juu ya ngamia wake. Alipofika Arafa akaweka kambi katika eneo la Wadi Urana, bonde ambalo linatenganisha kati ya Haram al-Makki na Arafa. Kaweka kambi hapo, pigiwa hema, akaingia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akapumzika eneo hilo mpaka alipotimia wakati wa dhuhuri. Mtume sallam akatoka, Bilali akaadhini, wakasali sala ya dhuhuri kasran, yani rakaa mbili. Kisha tena Bilali akasimama akakimu, wakasali sala ya alasiri naye vile vile rakaa mbili, yani jamu kasran. Baada ya kumaliza, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akakunja kunja virago vyake na hema lake na kupanda juu ya mnyama wake, akaelekea mbele moja kwa moja, akaingia ndani kabisa ya eneo la Arafa, akaenda akasimama pembeni ya Jabalur Rahma. Tofika hapo akasimama. Baada ya kusimama, bwana Mtume sallama akaanza kuomba dua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba nao eneo lile wakaweka kambi zao tena, wakawa wanaendelea na dua. Katika maneno aliyosema siku ile, akasema Mtume sallama, waqaftuha huna wal arafa kulluha mawqif, mimi nimesimama eneo hili pembeni ya Jabalur Rahma, lakini eneo lote la Arafa ni sehemu ya kisimamo katika siku hii ya yaumu Arafa. Kwa maana ikiwa na maana kwamba si lazima kila mtu akienda haji akasimame pale pale aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali hii inadhihirika leo, kuna watu wanataka apate asimame akae pale lile eneo ambalo alisimama Mtume. Haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama sehemu, Abubakar alikuwa pembeni yake na wale asharatu mbasharina biljanna wapo pembeni, na maswahaba wameenea takribani laki mbili. Na Arafa ni eneo kubwa mno, ambapo sehemu yoyote iwe mwanzo mpaka au kule kabisa mwishoni, ukisimama katika mchana ule, basi wewe umeipata Arafa. Na akasema alhajju Arafa, hija muhimili wake mkuu katika yale masharti yake, basi ni kusimama katika viwanja vya Arafa. Tunasema kusimama kama hivyo kuja katika lugha, lakini ina maana sio wajibu. Kusimama maana yake kukaa wima kutwa nzima, kutoka hii saa saba saa nane mpaka jioni. Ina maana inatakiwa ushinde pale, ushinde katika eneo la Arafa. Hapo sasa taendelea kufanya miradi mbalimbali, ibada mbalimbali, lakini kubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallama kwa kiomba ameinua mikono mpaka ile shuka yake wajifunika inaanguka. Hii hana habari. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anaichukua anamrudishia mabegani kwake. Mtume sallama anaendelea na dua muda mrefu sana, anaendelea na dua bwana Mtume sallam. Baadhi ya masahaba akasema, jamani, hivi Mtume sallama leo amefunga au hajafunga? Hebu mtumieni kwanza jagi la maziwa. Akatumiwa jagi la maziwa, Mtume sallama akapokea akanywa. Watu tunamuona yule Mtume anakunywa jagi, na maana siku ile Mtume sallama hakufunga, kwa maana kwamba mtu anayekuwa hija yeye hafungi
wanaofunga ile hukumu ya kufunga ni wale ambao hawajaenda, wale ambao hawajaenda hija hawapo katika vile viwanja, viwanja vya Arafa. Wao hukumu yao wao watafunga, lakini wao kwa hija wao watakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula siku ile, kwa watakuwa hapo wakiendelea na dua mbalimbali, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo, kuomba firdausil aala, kufanya toba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu waliotanguliza, kuomba amani katika miji yao mbalimbali wanayotoka mahujaji, kuomba Allah subhanahu, kuomba watu mmoja, na ikipatikana fursa wakati huu kunasihiana, kuelekezana yaliyokuwa ya sawasawa, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama nyuma kule baada ya kumaliza kuswali aliongea. Naam, aliongea katika hotuba yake pale, akaelekeza mambo mengi sana. Na leo katika eneo la Arafa kumejengwa msikiti. Sasa ule msikiti uko katika maeneo mawili, eneo la mbele liko katika haram Maki, haram ya Maka, eneo la nyuma msikiti ule upo ndani ya Arafa. Wakati khatibu anapotoa hutuba pale siku ile, baada ya swala atatoa hutuba, yakimaliza inatakiwa khatibu na watu waliokuwa mbele wote watoke sasa huku wasogee nyuma, na askari huwa wanawatoa watu, kwa sababu upande wa mbele ni haram lakini si Arafa. Kwa inabidi muingie Arafa, ukisimama huku mbele maanake umesimama ndani ya haram mpaka jua likazama, ikafika mpaka saa 6 usiku, hija yako batili, una hija. Kwa lazima, kwa sababu alukufu bi Arafa, kushinda ushinde mchana ule ndani ya eneo la Arafa. Kwa hiyo hapo itakuwa kwamba wewe umepata hija ikiwa umetimiza mengine yale yanayofungwa. Kwa hiyo Mtume sallama alikaa hapo na mahujaji miezi 9 watakaa maeneo hayo, lakini mahujaji wao wakija kutoka Mina siku hiyo moja kwa moja wataingia Arafa, hakutokuwa na zoezi la kukaa kwanza nje mpaka ingia dhuhuri, la moja kwa moja wataingia Arafa, watasubiria mambo yote muda ule muda uwakute pale. Baada ya swala watu watakaa, watakula. Baada ya kumeza kula, pilika pilika na dua zitakuwa ni zenye kuendelea. Na siku hilo nashauri watu kukula vitu vipesi vipesi, sio tena kutafuta mzigo mtu kadha, vipesi vipesi na vitu ambavyo aswa kunywa na vitu vitamu vitamu vya sukari, kutokana na mazingira ya hali ya hewa ya maeneo yale. Hii ni eneo la Arafa ambao watu wote mahujaji wote wanakwenda hija watakuwa hapa siku hiyo ya mwezi 9, ambapo wakija kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anateremka siku ile, anawataka anawasamehe waja wake waliokuwa pale wote, kila anayeomba siku ile upewa, anayetubia kwa kulalamika na kujutia makosa yake usamehewa, kila anachofanya mtu bana anachokiomba basi upata katika eneo lile. Eneo la Arafa ni katika maeneo ambayo dua ukubaliwa, na ukiona katika utukufu na ubora kwenda hija ni hapo. Fikara ni sehemu muhimu mno katika dua, na alhamdulillah mashaikh mbalimbali wanahimiza watu waachane na mambo ya huko, watu waachane mbali, watu muombe Allah, watu waombe firdausil aala, watu watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndio mambo muhimu kabisa, watoke pale aliyakuwa akiwa wako safi kabisa, warejee makwao aliyakuwa wamesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume za salam alishinda kutwa mpaka jioni, jua lilipozama siku ile ya Arafa, Mtume salama akainuka akapanda katika ngamia wake. Alikopanda katika ngamia wake huyo akaanza kuondoka, watu wanamwangalia Mtume salama, Mtume huyo anaona jua limezama baada ya kuadhini magharibi. Alipanda huyo akaanza kuondoka, narudi nyuma, basi nao wakafunga virago vyao, masahaba wakaanza kumfuata Mtume salama. Mtume akaondoka akarudi akaenda na wana anarudi nyuma alikotokea, akafika mpaka eneo la Muzdalifa. Alipofika Muzdalifa hapo ambapo ni Mashari al-Haram, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigiwa kambi pale, pigwa kambi pakaadhiniwa. Palipoadhiniwa akaswali swala ya magharibi rakaa tatu kama kawaida, kisha tena baada akakimiwa tena akaswali swala ya Isha rakaa mbili. Hiyo tena kwa leo ni mida tena ya saa 3:30 huko ama saa za leo. Alipomaliza kuswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua, akaanza kufanya nyiradi, mwisho akaingia katika hema lake. Tunamwangalia Mtume huyo anaingia katika hema akiendelea na ibada zingine. Baada ya hapo watu wakaanza kuokota mawe, akaelekeza watu waokote mawe, na kwa lugha waokote changarawe, wakawa wanaokota mawe
wanakuja wanamuonesha mtume bwana kiwango kama hiki eh. Akaja Abdullah ibn Abbas anamuonesha mtume sallallahu alaihi wasallam ameokota stone eh, akamwambia hapana, kaokota changarawe alhasa, changarawe yani mawe ambayo kwa kama vile punje ya maharage au punje za karanga, vijiwe manake vijiwe vidogo vidogo, wasiokote wenyewe kama vile kokoto eh. Watu wakaokota mawe pale eh, takribani watu mawe 70 wakawa wako nayo mawe, wakalala pale. Baada ya kulala mpaka asubuhi, asubuhi kwa maana hii asubuhi hii siku ya Arafa hii, siku zote siku inaanza baada kuingia magharib kisha inamalizikia mchana wake, lakini siku ya Arafa hii ni ya mchana na usiku wake. Maana yake nini? Mtu kama kachelewa kwenda Arafa kusimama mchana, inajuzu akaenda pale akasimama usiku mpaka saa 6 usiku, wanahesabika bado ni usiku wa Arafa kwa wale mahujaji. Kwa hukumu yake ile usiku ule unahesabika ni usiku unaambatana na ile kisimamo cha Arafa. Kwa yule aliyechelewa ambaye ameshindwa kufika mchana pale, basi akae usiku mpaka nisfi layl. Ikifika nisfi layl ikavuka, basi huyu asubiri mwakani tena hija, hatakuwa na hija. Kwa alipo asubuhi mpaka adhiniwa, palipoadhiniwa Mtume salama akaswali swala alfajiri. Aliposwali swala alfajiri, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza akasema kidogo akaomba dua kwa muda mchache, kisha akakunja virago vyake bwana Mtume salama, akapanda kwenye ngamia akaanza kuondoka kuelekea Mina. Hii ni asubuhi ya mwezi kumi, mwezi kumi yaumul hajjil akbar. Kuja kuielezea kesho insha Allahu taala. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu